Basi wazee wenzangu, karibuni. Asante mzee mwenzetu. Tumefurahia makaribisho yako ndugu, na tunashukuru. Hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza uonjo na wazee na kutoa baraka. Ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri. Leo watu hawayazingatii tena mambo hayo japo muhimu. Watu hukutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi. Mimi nimewasikiliza kwa makini wazee wenzangu. Mlioyasema ni muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa. Pamoja na dini hizi zilizokuja zikawakengeusha watu kabisa. Wanaziona mila kuwa chafu. Hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu. Wametupa jongoo na mti wake. Hawajui kuwa mwacha mila ni mtumwa. Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila. Tayari vilivyopo havina chochote. Watoto wa siku hizi hawajui asili yao. Hawana lao. Wanafikiri uzungu ndio ustaarabu. Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishia kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale, katika ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wao, wote hao ni kondoo. Afadhali hao, mjukuu wangu hatofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake ni mbwa. Inachekesha. Tunalea watoto na wakienda mjini wanasahau yote tuliyowafundisha. Maisha ya mjini ni ajabu. Yana mbio nyingi. Hata malezi hayo hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini, wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya. Yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo, atafanya hivyo. Ulezi wa mjini una mashaka tena makubwa. Ni kama hakuna anayejielewa. Hey, watu wako mbioni kutafuta maisha. Wengine wanafukuzana nayo. Haifai hivyo. Lakini wafanyeje? Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaenda mbio. Labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini. Heri uko kukaa kwa sababu kuna afadhali. Kuna heri vile vile. Dunia inaenda ikibadilika. Usipobadilika nayo utaachwa nyuma ushindwe kuwahi. Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini, heri hapa kijijini. Katika umaskini wetu huu. Beni, unazungumuzaje wewe bwana? Au tayari ulishapitia mahali ukapiga pegi mbili tatu kabla ya kuja hapa? Kawaida silewi. Hata nikinywa nanyi, mtalewa nyote mniache bado mzima kabisa. Sikiliza basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kuenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya waume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka. Kuyapuza hayo yote ni kazi bure. Watoto gani wa kike? Hawa wayona, hebu wataje wengine. Si neno ni hao tu, lakini siwayona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo.
wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki. Sikiliza Yona, watoto hawa wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Ulijua akisha kukua ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuoa mke mwingine upate watoto wa kiume? Ninakumbuka. Afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hao tuliowadharau walikuwa nyota ya jaha. Sasa kijiji kina mwanga. Mwanga? Mwanga aswa. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia humu kwa sisi kina Yahi na kulikubalia gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Utazama nikamuona mtoto wetu, Neema, ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako ninawaambia watu kuna simba wa kike anayeguruma. Ndivyo alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena, ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Lakini ona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu. Si kweli. Mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu. Ndiyo ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanamume kweli hangoji kuelezwa kinafanyika nini. Ushirikishwa katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume si angekushirikisha na hata akajue unahitaji kula. Sasa lipi muhimu, mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake? Yona, muda wote uliokaa, nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile, ulikuwa kijana na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka. Haidhuru, umenirudisha nyuma kweli. Katika siku zile za ujana wangu, asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu, hata kama hajachelewa, alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani, tena kiboko mkononi. Sio siku hizi, uwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo, nilikuwa na vifunga kwenye baisikeli, kwenda kuvisahihisha wikendi. Paka tembo inaponyosha mikono yake na kukudaka. Basi tu, wenzenu ndio walio niingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini. Hata tulikuwa tunahubiri. Kisha ukateleza mara moja. Haikuwa mara moja mnavyofikiri. Ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo, kunirai kuonja ulevi. Mwanzoni nilikataa, lakini wakanizidi maarifa. Basi polepole nikaanza kuushiriki lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu, mpaka pale ulipofikia kunifanya mtumwa. Ukaacha kazi? Nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Nilikuwa mtumwa tu. Siku zile mkeo alikuvumilia kweli? Angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye, chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo, maana atajishaua. Ndio maana basi ameganda huko muda wote huu. Si neno, yuko kwa watoto wake, nami niko kwangu.
asipokuwa huko unataka awe wapi? Hiyo ndiyo raha ya kusomesha. Sasa Beni umepata dawa mjarabu. I say, amekuwa akinikera sana na mambo yangu. Pilipili iko sahanini mwangu, lakini ninashangaa ya muasha tu sana. Shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe tu ndiye una watoto waliosoma na wanaajira. Wako mwasomesha mpaka wapi? Si neno, hawawezi kufanana, lakini pia wamesoma kiasi chao na wana kazi. Kazi gani? Mwanangu mkubwa si ni engineer? Engineer wa nini? Je, afanyi kazi kule kiwandani wanakochinjia kuku? Kwani engineer ni nini? Si kuendesha mitambo? Mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani. Bila yeye halifanyiki jambo. Ni engineer wa kutegemewa. Basi ni uengineer huo. Usimdanganye mwenzio. Huyo ni fundi wa mitambo tu, si engineer. Engineer si fundi wa mitambo? Mna nini nyinyi? Ona sasa, wewe hili lako linakuuma lakini la mwenzako alichangamkia. Kigumba kwa nguruwe kwa binadamu kichungu, basi na yaishe. Wala haya kuwepo, ni kuyafanya tu marefu bure. Basi wazee wenzangu lilotuleta hapa si kuwasema wenzetu au kupimana nguvu. Watoto wote ni wetu, ni fahari yetu. Si leo tumekuja tunywe na kucheza ili kufurahia mazao yetu. Basi na tule, tunywe na kusherehekea. Yabarikiwe mashamba yetu. Ibarikiwe mimea yetu. Vibarikiwe vizazi vyetu. Amina. Amina.